ũteithio wa bursary ũrĩa ĩkũmateithĩrĩria gũkorwo magĩtwarithia na mbere mathomo mao. Mũigana ũyũ wa bursary ũrũgamĩrĩire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 14 gĩkinyanĩrio na James Lowasa. Siku ya leo kazi yetu kubwa ni kulaunch pesa ambayo ni ya bursary kwa hizi conservancy ine, ili watoto wetu wapate kunufaika kwa kuwa wameenda shule wote bila shida na bila kasoro. Kwa jina mimi ni Mariam. Kwa siku ya leo turudi kwa agenda, tunashukuru sana NRT durua wa conservancies kusomesha watoto siku tu raisi. Tusome kwa juhudi, tujitolee tayari to Bursary. Sisi bursary mwaka uliopita tulikuwa tume 2.5 million. Lakini siku ya leo we are targeting universities and colleges ambapo msaada wakati huo. Na nafikiria saa hizi tumekuwa na beneficiaries tume list down. We are targeting around 300. Arimi kuuma na gea kaunti ya Naikuru ni mwaliti umetu.